mimi napenda kumuita matungunya. Matungunya ni kitufe ambacho kipo tu, mwenyezo kwa kipigia teki kikaenda kikarudi tena. Wengi sana walikuwa wakinipa maswali mengi kuhusiana na Mkweche, kwamba ni kwa nini yuko mbali, kwa nini hatuoni kufanya kazi na chini, hatuoni kufanya kazi na kibuku, hatuoni mko naye, sisi tunaona wengine timu nini. Yo, kama alivyosema wakati mwingine sisi wote ni kitu hiki, ila mikataba na tunafanya nini? Na tukanishwa na wakati mkataba wangu mimi unaruhusu nifanye na Zonde nikiwa kwa timu ndo maana kwa Zonde. Na mimi nikiwa tofauti na hapo wewe kunikuta hapa kwa mfano niko na mtu mwingine labda atakuwa na Mkweche. Tukiwa sehemu nyingine na kitoka pale Zonde ataenda kufanya kazi na Mkojani, mkataba ndio inavyosema. Lakini kwa hivi sasa nataka kuhakikishia kwamba Bwana Ringo anarudi kwa kasi ya ajabu, na mimi kama rafiki yake, kama ndugu yake, kama mfanyakazi mwenzangu, nimekuja kwa sababu ya kusupport na kuhakikisheni kwamba mkae mkao wa kula. Yaani mkae mkao wa kula na hisi kuanzia kesho. Vitu tutaanza kutoa na kuleka. Nadhani wengi walitumisi kolabo ya watu watatu, mimi chini na Ringo. Watu walimisi kolabo ya mimi chini Ringo Mkojani Mao. Hivi ndio kuna kucha kwa mkae mkao wa kula wa Tanzania. Na imani wa Tanzania wanapenda burudani, hawapendi stressi. Wengi tuna shida zetu, wengi tuna njaa zetu, tukirudi nyumbani tukikaa kwenye masofa yetu na wanetu, masofa. Mkikaa kwenye masofa na familia zenu mnapenda kuenjoy kuliko kuwa na stress, kwa sababu unaweza kutoka kazini kuna stress, mgombana na boss, mgombana na kule nyumbani tuna kupata stress kwenye TV, kwenye nini, kwenye gari chako. Lakini kwa hivi sasa tunahakikishia kazi ndio kwanza inaanza. Tuwe makini tu kutega macho yetu vizuri tuweze kuona vibomboa zaidi. Masantula oji, yani kuanzia sasa kuna kucha. Wengi walikuwa wanasema tunaona tu huku watu wengi tunapenda, tunaona tu wengi timtimo hutaki vitu huku, tunataka anzie kwenye YouTube. Wengine sasa tuna pingamuzi sio. Sasa kumekucha. Tutakutana momo, tutakutana online. TV tunakutana na online kesho kesho. Momo, au tunasemaje wa mishoba ndani mtaje masikio. Tunagongana momo. Na Ringo na vitu vyake mwenyewe. Itapokuwa kuna kitu kufanya kwa labo, hiyo na maana ni combination tena. Afu kila mtu ana ladha yake. Na kila mtu anamjua, kuna mwingine anataka kumsikia hata Ringo anapotokea champagne bwana. Amjui bwana. Yaani apende ladha yake. Na kuna mwingine anipende hata anapofanya mimi, haelewi. Kila mtu ana ladha yake na kila mtu ana utamu wake na uchungu wake. Kwa kuna watu wanampenda Ringo, kuna watu wanampenda Masantula, kuna watu wanampenda hivyo kwenye maisha kweli. Amwezi mkaa mko sawa. Kuna unaweza kufanya na Ringo akatupia kwangu mimi naye, afu mimi nikamshawishi mtu wangu mimi kumpenda Ringo ambaye alikuwa mwelewe. Afu kuna mimi naweza Ringo anaweza akashawishi watu wake kunipenda mimi ambao walikuwa wanielewa. Tegemee makubwa, kwa sababu hata nilipotoka na nilipo sasa ni tofauti sana. Kwa na imani ninavyozidi kujituma na akili yangu na kujituma na creative yangu ilivyo, tazidi kuwa bora zaidi kama Mungu anaendelea kunipa uhai. Kwa sababu nilipotoka na nilipo sasa sio kama nilivyokuwa nafanya mwanzo na nilipokuwa nafanya sasa hivi. Kwa na imani ninapozidi kwenda na utandawazo unavyozidi kwenda, mtazidi kujua vitu vingi na kujua kujifunza vitu vingi, nifanye vizuri zaidi ili watu waweze kupenda. Director, swali la mwisho, umeona kuna umuhimu wa kutoa siri kama ndio